leo jioni ndani ya Mambo TV Swahili. Kiwango cha uwekezaji na uwiano wa uwekezaji vyote vimeachwa wazi. Kilichobaki ni mkataba wa kawaida. Milioni 2 fedha taslimu ambazo ni 20% ya hisa zako. Nataka kujua zaidi. Nataka kujua ni makala gani anazopenda kwenye mitandao ya kijamii na pia ni mada gani anazofuatilia. Unajua nimewahi kupitia hali hii. Kukosana kwenye mahusiano. Ni jambo la kawaida, ni kama kula tu. Haya, cheers! Cheers! umesema nini? Nimesha kuambia hilo ni kosa. Fahamu kwamba mkutano wa rofis ni wa mwezi ujao. Siwezi kusubiri hivyo. Bila uwekezaji wao, kampuni itakuwa imekufa. Mtu anaweza kuniambia hiyo inawezekana au hapana? The Magic Box. Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.